Yes, excited. My guy, I'm talking about niangali umse. Atiangali nini kwa macho. Kaza fulanza ku... Ku blush. Ku zone out. Thank you.
kesho gongo ya flow ingine na bibi. Ah, yeah, it's my birthday. Hazi ni kukumbishange kila kitu. I actually forgot about it. Kwa nini inanga? Ni Mungu. Ni Mungu. Ni Mungu ama ni jote ya Levin. Na maombi. Nito kozi. Kajaribu kunifunza piano. Kajaribu kunikatia. Very good.